لقد فاز من أمسى منيبا وطائعا، حسينا وفي عفو المهيمن الطامع. وبات كئيبا باقي العين ضارعا، ولله الأسماء الإحسان إذا ما دعا إليه بها داع أجاب ولبى. بأسمائه تجلى العيون من العمى، ويروى بها القلب الصديء من الظما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، enyi ndugu watukufu wa Islam, napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa ya kukumbushana mimi na wewe tulikotoka na tunapoelekea, kuwa tumetoka katika sehemu gani na sasa hivi tunatakiwa tufanye kitu gani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye kila mmoja amefanya mambo ya kheri na kila mmoja amejitahidi kujitolea mali zake kuwasaidia wasiojiweza, kama ilivyo kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini je, swali ambalo limo kwa Waislamu wengi, baadhi, je, tutakiendeleza kile ambacho tumeanza nacho, au tutakiacha kile tulichotoka nacho kizuri tukaanzisha kingine kibaya? Kama sisi tutaendelea kufanya mema, basi sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani tulifunga kwa lillahi. Lakini kama Ramadhani itamalizika na sisi mema yetu yakawa ndio kikomo chake, basi sisi tulikuwa tunaiabudu Ramadhani, au tulikuwa tunamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Miezi mingine hatambuliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kati ya mu'min na kheri ni vitu viwili ambavyo huwa vinaendana sana. Lakini hivi vitu viwili, kama kimoja kitamwacha mwenzake, basi kuna hatari sana inakuja. Inawezekana mu'min baada ya kumalizika Ramadhani akaacha kufanya kheri, tayari kuna jambo moja limekosekana, jambo la kheri limekosekana tena. Kwa hiyo huu moyo ambao uliupambania moyo wako utulie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusaidia, akakufungia mashaitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tu moyo wako usipate vishawishi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Ramadhani wale mashaitani wanarudi kwenye hali yao, ina maana wanafunguliwa. Wakishafunguliwa na wewe ukawa umeacha kheri, hawa jamaa hawawezi kukuacha hata siku moja. Kwa hiyo ni lazima sisi Waislamu tudumu na kile tulichotoka nacho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja alishiba imani, kila mmoja nafsi yake ilikuwa haitaki kabisa maasi. Faman kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad qada, aliyekuwa anaiabudu Ramadhani hakika Ramadhani imepita. Kwa hiyo kama Ramadhani imepita na ndio kitu alichokuwa anakiogopa sana, sasa Ramadhani imemalizika, swali, je, utarudi kule kule ulikokuwa una ndo swali ambalo lipo watu wengi wanaangalia.
Waislamu mwezi wao wa Ramadhani ambao wanauheshimu umeupita. Je, wataendelea kufanya ibada au wataacha kufanya ibada? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kitu ambacho anakitizama kwetu sisi. Sasa ikifikia hapo muumini ametoka katika khairi akaiacha khairi akaenda katika shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaona wivu sana. Wa ghayratullahi mtume anatuambia ayati almar'u mimma yakrah. Na wivu wa Allah kwa mja wake ni yule mja kuliendea lile Allah Subhanahu wa Ta'ala analolichukia. Sasa inakuwaje sisi tutoke katika khairi tuingie katika shari? Ndugu zangu, na waasa pamoja na kuiasa nafsi yangu, tuendeleze kile tulichotoka nacho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa sasa katika mwezi wa Shawali, tulieni sana, tumlieni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuweke mbali na shaitani, atuweke mbali na ibilisi, kwa sababu si siku nyingi baadhi ya watu watarudi kule walikotoka katika giza. Sisi ndugu zangu watu wa Islam, nimechukua furaha hii, fursa hii, hii furaha nilionayo, nikaona nichukue hii fursa tuonyane sisi kama Waislamu, tusirudi kule kulikokuwa kubaya katika giza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat Ali Imran, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas min adh-dhulumati ilan-nur. Kwa hiyo na mimi nachukua fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu kwamba sisi tumekuwa ni umma bora. Allah anasema mmekuwa nyinyi ni umma bora. Lakini umma bora wa kufanya nini? Wa kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Sasa mimi nataka kuwatoa katika hili giza ambalo linakuja mbele yetu, ambalo sio giza ambalo linatambulika, ni giza la kishaitani la kuiacha ibada kwa kuwa Ramadhani imepita. Kwa hiyo Uislamu, mimi nawakumbusha turudi kule kule tulikotoka katika mema. Kwa hiyo tukifanya mazuri, basi na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuandikia na atatupa daftari letu kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kitu kibaya kama umekula chakula kizuri.